bafani yangu benye viko naenda na ni soutenir juu konte zangu zipande. Nilikuwa napenda niwaambie hivi, mie kama nilikia Uganda, kitu ya kwanza nilikimbia vita. Lakini mwa ile mkukimbia vita nilikuwa napenda ni profite featuring na Chameleone. Ndio nilikuwa napenda nifanye. Lakini sasa wakati tulionana na manager wake aliniambia batafatilia baone konte yangu ya YouTube dans 3 mois parce que Chameleone iko mbia mingi kwanza hayapata force juu ya alikuwa magonjwa. Bakasema mu 3 mois ndeza kuya tufanye ba checking maana baangalie kama konte yangu iko namna gani. Sasa nilikuwa naambia bafani yangu ya Sud Kivu, Nord Kivu, Congo, partout kwenye ushaka sikia muziki yangu. Kila mwashaka sikia muziki yangu na iko kwa réseaux sociaux. Vraiment mnisaidie mnisapoti basikie niona niko farceur. Nona kutokana na nini? Abonnement. Muji abone ku konte zangu surtout ya YouTube parce que pale ndio kwenye nao anasiblaka sana. YouTube, TikTok, Instagram na Facebook. Vraiment mujiabone bandugu yangu, munisukume na mimi nione kama ile featuring ndaipata muziki yetu ipande. Itakuwa bien quand même. Ile njo kwanza yenye tuko napiganishia iende mwa ile 3 mois tushaeneza kwanza batu ba mingi ku YouTube. Merci beaucoup, ni Dediketa Binarze, niko mtoto wenu wa Congo, précisément Bukavu Nyamugo. Bandugu yangu muni soutenir partout kwenye muko, ukwe Kamituga, ukwe Bukavu, ukwe Uvira, ukwe Kalemi, ukwe Lubumbashi, ukwe Goma, ukwe